Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hapa kwa madhumuni ya kuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia tarehe 10 Februari mwaka huu. Kwa hakika nchi yetu imepata msiba mkubwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu huyu kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu wakati wa uhai wake katika nafasi mbalimbali za utumishi na uongozi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa salamu zetu za pole kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu. Kufuatia msiba huu mkubwa kwa nchi yetu, napenda kutoa salamu za pole vile vile kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kwa hakika wakati wa uhai wake mimi binafsi nilijifunza mengi kutoka kwake, yakiwemo uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na watu wa makundi mbalimbali na kuweka mbele maslahi ya nchi. Nilifanya naye kazi kama waziri mwenzangu katika serikali ya awamu ya tatu chini ya hayati Rais Benjamin Mkapa, na kama kiongozi wangu akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya nne chini ya Rais Jakaya Kikwete. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, namna bora ya kumuenzi mpenda wetu marehemu Edward Lowassa ni kuendelea kuyaishi maono yake ya uzalendo na uwajibikaji ili iwe dira ya kuzidi kujenga umoja na kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Msiba wa mpendwa wetu marehemu Lowassa uendelee kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Namalizia salamu zangu kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa wanafamilia, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa kifo cha mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na ijalie familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante.